naitwa Prophet David Richard. Na siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kujumuika na wewe. Kujumuika na wewe kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Mungu ameweza kutupa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa. Hakika ni siku ambayo Mungu ameitenda. Mungu amekusudia mimi niweze kukaa kwenye kitiki na kuzungumza na wewe. Siku leo nataka nimuongelee malaika ambaye watu wengi tunamfahamu kama Gabriel, the angel Gabriel. Ni nani na ni nini anachofanya? Gabriel ameonekana mara kadhaa kwenye Biblia. Malaika Gabriel ni malaika ambaye watu wengi wanamfahamu, mpaka dini zingine wanamfahamu. Na siku ya leo Mungu amenipa nafasi ya kuweza kuja kujumuika na yeye tumuongelee the angel Gabriel. Kwa wale ambao hamfahamu Gabriel, katika kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17 inaongelea jinsi mtu mmoja anaitwa Zakaria ambaye alikuwa ni kuhani wa Mungu, akaenda kwenye hekalu la Mungu siku ya zamu yake. Na alipoingia kwenye ile hekalu la Mungu, ilikuwa ni zamu, watu wengine wote walikuwepo nje. Zakaria akaingia uweponi mwa Mungu, akaingia mahali patakatifu. Wakati anachoma ubani na uvumba uweponi mwa Mungu, Biblia inasema ghafla alitokea malaika, akajitambulisha, akasema kwamba mimi nimetumwa, nimeagizwa kutoka kwa Mungu. Mungu amesikia kilio chako. Mke wako Elizabeth, ambaye Elizabeth alikuwa ni tasa, malaika Mungu akasema Elizabeth anaenda kubeba ujauzito na anaenda kujifungua mtoto. Zakaria akasema yatawezekana vipi mambo haya? And then yule malaika akasema mimi ni Gabriel, ninayesimama mbele za Mungu. Nisikilize, kuna malaika wengi ambao tunafahamu wako mbinguni, lakini sio kila malaika ana nafasi ya kusimama mbele za Mungu. Kumbuka kuna maserafi, makerubi na kuna malaika. Maserafi, makerubi wanashinda uweponi mwa Mungu masaa yote, lakini malaika sio wote wanashinda uweponi mwa Mungu. So Gabriel ni mmoja wa wale ambao wanashinda uweponi mwa Mungu. Anasimama mbele za Mungu kwenye kiti cha enzi. Gabriel yuko pembeni. Gabriel ni malaika ambaye alikuja kumwambia Mariamu juu ya ujio wa Bwana Yesu, akamwambia utabeba mtoto, naye huyo mtoto ataitwa Yesu na atakuwa mkombozi wa wanadamu. Katika kitabu cha Daniel niliwafundisha siku ile kuhusu kuwa anga Gabriel ndo aliyeagizwa kutoka kwa Mungu kuja kumpa majibu Daniel. Now Gabriel ni nani? Gabriel ni malaika wa unabii. Akija Gabriel lazima akupe unabii wa jambo ambalo linakusudiwa kuja mbeleni. Lakini Gabriel ni malaika ambaye ana uwezo mkubwa sana, kiasi kwamba ana maamuzi yake mwenyewe. Gabriel ana uwezo wa kumlaani mwanadamu au kumbariki, kwa sababu Zakaria alisema yatawezekana vipi maneno haya? Akasema mimi ni Gabriel ninayesimama mbele za Mungu, na kwa kuwa haukusadiki maneno yangu, sio maneno ya Mungu, maneno yangu Gabriel, hautakuwa na uwezo wa kuongea mpaka siku mtoto wako atakapozaliwa. Na ikawa hivyo. Inamaanisha kuna aina ya malaika ambao wana nguvu, Mungu amewapa mamlaka kama Gabriel, ambao wana uwezo wa kulaani na kubariki. Siku ya kwanza ambao mimi nilikutana na Gabriel, nilikuwa katika maombi. Na wakati niko katika maombi, nilikuwa na sali, ilikuwa mida ya majira ya saa 9 mchana, niko kwenye maombi. Kisha nikajikuta nimechukuliwa katika ulimwengu wa roho. Nikawa nimesimama kwenye mahali panaitwa jangwani, kwenye jangwa. Na katika lile jangwa nikakuta kitu kimesimama mbele yangu, siwezi kuelezea. Ni kama vile nikajikuta nimesimama peke yangu jangwani, alafu kulikuwa kuna kitu mbele yangu kikubwa sana,
kiasi kwamba sikuelewa hiki kitu ni nini. Wakati niko pale ninajaribu kufikiria hiki ni nini, nikasema ngoja niangalie juu. Nilipotazama juu nikaona umbile la mwanadamu limesimama, na kwa mbali nikaona amenigeukia sura yake. Alafu alikuwa ni Araba Santo Kulia Basante, alikuwa vile alivyo, kwa sababu ni mkubwa sana nisingeweza kuelewana naye. Ikabidi akapiga goti lake moja, alafu akanisogelea ili at least akawa so mimi ni kimtu kidogo, yeye ni dude hivi. Limepiga magoti, a giant jitu la kulia, size yake ni kama the Burj Al Arab lililoko Dubai. Watu wanaijua Burj Al Arab, but size yake ni kama the Burj Al Arab, ni mkubwa sana. Akaniambia usiogope, maneno lake la kwanza akaniambia, do not be afraid, usiogope. You see, when Gabriel akutembelea mwana wa Mungu, ujue kuna habari njema inakuja kutoka kwa Mungu. He only brings good news, never bad news. Hajawahi kuleta habari mbaya kwa mwanadamu. Siku zote anatembelea walio wenye haki mbele za Mungu na kuwaletea habari iliyo njema. Gabriel alikuja akaniletea habari iliyo njema. Akaniambia iko thawabu. Kuna thawabu iko mbele. Na ile thawabu nilipata mwezi wa pili, mimi na watoto wangu baadhi wa kiroho wanaelewa hii kitu ninachoongea. Tukachukuliwa na halaba sote, tukaenda sehemu katika ulimwengu wa roho na tukapewa thawabu ya na Mungu. So my point ni nini? My point ni kwamba wiki Mungu ameniambia ni wiki ambayo Gabriel anatembelea taifa letu Tanzania. Ninanyosha mkono wangu nikimwomba Mungu wakati Gabriel anapita kwenye maisha yangu akakukumbuke na weka katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukakufunike na kulinda. Ombi langu ni moja tu kwa mchana leo. May Gabriel visit your house. Gabriel akatembele ndoa yako, huduma yako, watoto wako, familia yako, biashara yako, kazi yako, afya yako. Akatembelea uchumi wako katika jina la Yesu. Ninakupenda. Jina langu naitwa Prophet David Richard. Na nimekwambia wiki hii siku saba Gabriel yuko pamoja nasi. Naomba sikupite katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana. Shalom. Thank you, Jesus.